Huo ndio uliokuwa ujumbe kwenye kongamano la vijana chini ya mwamvuli wa Kenya Youth Organization, yani KYO, lililofanyika katika eneo la Starehe kupanga mikakati kuhusu jinsi vijana watapata nyadhifa za uongozi. Yetu ya kwanza ni kubadilisha msemo wa youth, ile tunaambiwa wangu wa youth, uongozi wa youth ni kesho. Sasa tumekuja kuambia vijana uongozi wa youth ni leo. Na tunaanzia hapa Starehe, tukienda the 17 constituency, tukienda hivyo kwa counties mpaka national. Tukiwaambia uongozi wetu ni leo, na we are ready to work with any organization, we are ready to work with government, hatuna upingamizi na anybody, we are here to support the youths. Siku ya leo imekuwa siku ya furaha sana kwetu, tukilaunch KYO, ambayo imeweza kutupatia platform kama vijana, kuja pamoja na kuweza kuangalia shida zetu tazitatua aje. Na kama vile chairlady wetu amesema, tuko na some of the agendas zenye tuko nazo on table. Na number one, tunataka kuhimiza wabunge wetu waweze kusukuma hii mjadala ya KYO iweze kusikika hadi pale bunge, kwa sababu ikisikika bunge tutakuwa na nguvu na tutaweza kusaidiwa na government, tukianziwa na president wetu aweze kutusupport kama vijana, kwa sababu tutataka pia kuempower our youth kwa sababu wana kazi. Tunataka kusupport vijana sana. Tunataka kushikilia vijana because vile tumesema, they are the leaders of today. The future is now. Hatutaki tena iwe vijana kila wakati wanaambiwa you're the leaders of tomorrow, na hiyo kesho bado haiji. Hata ukiangalia wale viongozi ambao tuko nao kwa siasa, wengi wao hataki kuondokea kwa siasa. Kila wakati wanasema tunataka vijana, lakini kija wakati wa kushikilia kijana, tuseme sasa ndio tunataka kijana.